إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل بفعل ما أمر الله به واجتناب ما نهى عنه وزجر. يقول الله عز وجل: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. Anasema Allah azza wa jalla, hakika ya wale ambao wanaoamini na wakafanya matendo mazuri, hakika sisi hatupotezi ujira wa yule aliyofanya wema. Lamma dhakara ta'ala al-ashqiya, anasema al-Hafidh Ibn Kathir, Allah azza wa jalla alipowataja waovu katika aya za nyuma, thanna bi dhikri as-su'ada, akafuatishia hatua ya pili kuwataja watu wazuri, watu wema. Alladhina amanu billahi wa saddaqu al-mursalina fima ja'u bihim, hakika wale ambao walikuwa wazuri na wema ni wale waliomwamini Allah azza wa jalla, wakawasadikisha mitume katika yale waliokuja nayo. Wa amilu bima amaruhum bihi, na wakayafanya yale ambayo mitume walioamrisha. Min al-a'mali salihah, katika matendo yaliokuwa mema, katika matendo yaliokuwa mazuri. Akataja katika aya mbele, bi anna lahum jannatu adnin, kwamba watu hawa malipo yao wataipata pepo watakayokaa ndani yake milele kusiokuwa na mwisho. Ibadallah, ittaqullaha azza wa jalla, enyi waja wa Allah, muogopeni Allah azza wa jalla. Wa aslihu a'malakum, na yafanyeni mazuri matendo yenu. Wa'lamu anna Allah azza wa jalla qad amara ibadahu bil'amali salih, nafahamuni kwamba Allah azza wa jalla amewaamrisha waja wake waliokuwa wema na wazuri watende matendo yaliokuwa mema. Wa wa'adahum alayhi, na akawaahidi kwa matendo hayo wanayoyafanya, bikulli khairin, kuwapa kila khairi, fi dunya wal akhirah, duniani na akhirah. Qala Allah azza wa jalla, wa'malu salihan, Allah kasema fanyeni matendo yaliokuwa mazuri. Inni bima ta'maluna alim, hakika mimi kwa yale mnayoyafanya ni mwenye ujuzi na ni mwenye habari nayo. Kadhalika mimma wa'ada Allah azza wa jalla 'ala al-a'mal salihah, katika yale ambayo Allah azza wa jalla amewaahidi waumini juu yake kwa matendo mema wanayoyafanya, alhayata tayyiba, Allah akawaahidi waja wake na akawapa matarajio waja wake kuwapa maisha mazuri. Alhayatu at-tayyiba tashmalu hayata ad-dunya, inakusanya maisha mazuri haya kidunia wa
alhayatu albarzakh ba'da almaut, pia maisha ya barzakh, mtu atapokuwa tayari kishafariki, Allah huko aliko atampa maisha mazuri. Kadhalika alhayatu alakhirah, hayatu alakhirah ba'da alba'thi, maisha mazuri pia baada ya kufufuliwa katika siku ya kiyama, siku ya akhirah. Anasema Allah azza wa jalla, man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min, hal yakuna imani yake, fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba, basi tutampa maisha yaliyokuwa mazuri, wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, na tutawalipa ujira wao zaidi ubora kuliko vile ambavyo walikuwa wakitenda katika dunia. Duniani mtu ametenda amali ndogo, hailingani na ujira atakaomlipa Allah, lakini Allah amechukua ahadi kwa yule ambaye atakayefanya matendo mema katika ulimwengu, mwanamke au mwanamume, wa huwa mu'min, bimaana moyo wake ukawa umejaa imani na umetulizana katika ujira wa Allah azza wa jalla, fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampa mtu huyu maisha mazuri duniani, atakuwa na amani na utulivu wa riziki yake, kadhalika na kuwafikishwa katika ibada ya Mola wake. Maisha ya barzakh atakuwa na amani na atakuwa katika raha na starehe, na baada ya kufufuliwa siku ya kiyama malipo yake itakuwa ni pepo ya Allah azza wa jalla. Wa wa'ada man aslaha amalahu, na Allah akamwahidi yule ambaye amali yake atakayefanya kuwa ni nzuri, ayaknafa hubbahu fil mu'minin, kuyaweka mapenzi yake mtu huyu kwa waumini, atamfanya ni mtu mwenye kupendwa na watu. Kwa nini? Kwa sababu ya kule kutenda kwake matendo yaliokuwa mazuri fi as-samai wal ardi. Allah atamfanya ni mwenye kupendwa duniani na katika mbingu, katika ardhi na katika mbingu. Allah ameyasema haya katika Qur'an, innal ladhina amanu wa amilus salihat, hakika wale ambao waloamini wakafanya matendo mema, sayaj'al lahumur rahmanu wudda, Allah atawapa watu hawa mapenzi ya kupendwa na watu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimulia fima yarwihi an rabbih, katika hadithi al-Qudsi anasema Allah azza wa jalla, wama taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, wala hatoacha mja wangu kujikurubisha kwangu mimi kwa mambo ya sunna mpaka ninampenda. Allah huwa anamfanya mtu yule awe ni kipenzi kwake na kipenzi cha watu. Kwa lipi? innal ladhina amanu wa amilus salihat sayaj'al lahumur rahmanu wudda. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ibadallah, bashara Allahu azza wa jalla ahla al-amal, Allah amewapa bishara watu wenye kufanya matendo mema katika dunia, bil amn min al-khawf, wapa amani kuepukana na hofu, wal huzni fala yakhafuna yawma yakhafu al-kafirun, na waepukana na huzuni, hawatokuwa na hofu siku ambayo makafiri walomuasi Allah katika ulimwengu watapokuwa na hofu. Allah anasema, faman ittaqa wa aslaha fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, ama wale ambao wenye kumcha Allah na wakafanya matendo yaliokuwa mazuri. Ittaqa, kamcha Allah katika ulimwengu kwa kuyafanya maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake, wa aslaha, na akatengeza amali zake zikawa nzuri, basi Allah anasema fala khawfun alayhim, hakuna hofu juu yao watu hao, wala hum yahzanun, wala wao hawatuhuzunika, bil a'mali salihah, kwa matendo yaliokuwa mema. Bali Allah ametuonyesha ndani ya Qur'an katika matunda ya matendo mema ambayo mja atayafanya hata baada ya kufa kwake, Allah atavihifadhi viungo vyake, bali atawahifadhi watoto wake na familia yake wakiwa ni madhaifu. Allah atawapa hifadhi kwa yale matendo
ambayo kayafanya mzazi. Tazama katika suratul Kafi Allah aliposema wa ammal jidaru fakana lighulamayn yatimayn fil madina wa kana tahtahu kanzun lahumā wa kana abuhuma salihah. Ilikuwa hawa watoto wawili, ule ukuta ambao ulikuwa unaanguka Khidri akausimamisha kwa sababu watoto hawa baba zao walikuwa ni wema. Kwa hiyo mzazi anapokuwa mwema akayafanya matendo mazuri katika ulimwengu, basi hata yeye mwenyewe Allah atampa hifadhi katika dunia kabla ya kufa kwake. Kadhalika atawaongoza nani? Dhurriyatahu adh-dhu'afa, wale watu madhaifu katika kizazi chake watapata watu wa kusimamia, watapata watu wa kusimamia katika haki zao na malezi yao na mfano hayo. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika jambo la msingi la kufahamu ya kwamba pepo ambayo Allah ameiandaa, ameweka sababu ya kuingia kwake katika pepo hiyo al-a'malu salihah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuhimiza badhiru bil a'mal, harakieni katika kuyafanya matendo. Fitan, kuna fitna zinakuja qita'il layl mudhlim, kama vile kipande cha usiku wa giza. Mtu atafika wakati Muislamu hajui ashike wapi, hajui akamate lipi, hajui amfuate nani. Kuna fitna zimeenea katika jamii ya Kiislamu, kuna mambo yamejiri yanamtatiza katika dini yake, katika uhai wake, katika afya yake. Anatakikana Muislamu aharakie katika kuyafanya matendo mema. Watu wengi leo wanaona jukumu lao katika dunia ni kutafuta riziki zao za halali na kuingia msikitini kusali sala 5 salawat. Baada ya hapo Muislamu hana jukumu lolote. Yeye ni mtu wa mipira, yeye ni mtu wa siasa, yeye ni mtu wa starehe, yeye ni mtu wa mambo tu ya kidunia. Anasahau wajibu wake. Ana jambo la kusimamia familia yake katika taa ya Allah, kuwasimamia katika dini, kuwatizama hifadhi zao, kuelekeza katika ibada ya kumwabudu Mola wao, kuongoza katika jambo la sala. Wengi katika Waislamu wanaosali wake zao, watoto wao wa kike majumbani hawasali, bali wengine wanakuja misikitini hapa siku za Ijumaa na alfajiri pia wanaamka wao nyumba nzima, anakuja mtu peke yake kama vile wale hataulizwa. Na Allah amesema wa'mur ahlaka bis-salati, ewe Muhammad waamrisha watu wako katika jambo la sala, wastabir alaiha, na kuwa na subra kubwa juu ya jambo hilo. Sasa matendo mema ambayo mwanadamu anawajibika kuyafanya ni kuhakikisha anayatenda katika miongozo ya dini. Na tukizungumza al-amalu salih la yakunu amal, haiwi amal huwa salihan, huwa ni njema illa idha kana muwafiqan lihadi rasuli sallallahu alaihi wasallam. Amali hiyo iwe inawafikiana na muongozo aliokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa qabla dhalika an yakuna khalisan lillahi azza wa jalla. Kabla ya hapo awe mtu anaifanya kwa ajili ya Allah, si kuonyesha watu wala kutaka sikike wala watu wamfahamu. Awe anamkusudia Allah, haendi kwa waganga wala washirikina. Amali yake anaifanya kwa Allah, bali akiomba katika mitihani iliyomkuta, bali akifanya visomo katika nyumba yake na wagonjwa wake, anajielekeza kwa Allah. Lakini ndani ya amali hiyo awe mja anaifanya kwa mujibu wa yale mafundisho aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tazame amali yako unaifanya kabla ya kuitenda, ndani yake ina muongozo wa Mtume, inawafikiana na kuja nayo Mtume, au ni mazoea uliokuwa nayo tokea nyuma, au ukutana nayo wazazi wako ukaona kwamba hii ni katika amali njema. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunasoma ndani ya Qur'an umniya, matarajio, matumaini ambayo anakuwa nayo kullu kafir wa kullu mufarrid, kila kafiri na kila mwenye kufanya uzembe katika dunia, wakati wa kufa kwake anakuwa ana umniya, matarajio yepi? an law yauda ila alhayati dunya liyamal amalan salihan. Anatamani lau kama atapata muda mdogo tu arejee tena katika hii dunia, ayafanye matendo yaliokuwa mema. Hata idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un, mpaka mmoja wao anakujiwa na kifo usema, Mola wangu nirejesheni, la'alli a'malu salihan fima taraktu, ili nikafanye mema yale ambayo nilikuwa niliacha. Kalla, Allah anakataa hilo.
Haya ndiyo ambayo kila mmoja anapofikiwa na muda wa kuondoka katika duniani anatamani apate fursa, akasali, akatoe zaka, akafanya hija, akafanya mambo ya kheri, akawasaidie wazee, akawasimamie, awafanyie wema watoto wake. Haya mwanadamu Allah anakupa fursa katika ulimwengu, na hakuna baina yetu anayejua umri wako umekadiriwa muda gani. Lakini kama ataishi mwanadamu hata miaka 1000, lakini kwa siku ataondoka katika mgongo huu wa ardhi. Huu ndio muda kuyafanya matendo mema, na ili matendo uyafanye katika misingi ya Allah na mtume wake, lazima uwe na utambuzi, uwe na ilmu ya hicho unachokifanya katika misingi ya sawa na katika amali njema ambayo mja baada ya kufa kwake ujira wake utaendelea. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha mata al-insan, anapokufa mwanadamu, inqata amalu, matendo yake yote yanakatika illa min thalatha, isipokuwa mambo matatu. La mwanzo lipi? Sadaqatin jariya, awe na sadaqa ambayo yenye kuendelea, kachimba kisima kawapa watu mtaani wananufaika nacho, au kajenga madrasa au msikiti, au katika jambo la kheri ambayo leo nakuta ni wachache wenye kuyaweza hayo. La pili, au ilmin yuntafa'u bihi, au elimu ambayo watu wananufaika nayo, na hii ni ilmu ya dini. Tutake tukatae tukubali, elimu ambayo watu wananufaika nayo ni ilmu ya dini. Lazima uwekeze katika dini yako, uijue ibada yako, watoto wako uelekeze katika jambo la dini. Malezi yetu leo, wazee wengi watoto wanapofika darasa la 7 washahitimu masala ya dini, anaambiwa subiri uwe kizee ndio utasoma tena dini, anaelekezwa katika dunia tu. Sasa hapa hakuna amali njema ambayo wewe itakunufaisha baada ya kufa kwako. Na mtoto huyu Mtume ametaja, awaladin salihin yad'u la, mtoto mwema atakayemwombea dua mzazi wake. Mtoto usipomfunza mambo ya dini, usipomfunza akhlaq za Kiislamu, usipomfunza mwongozo wa dini yako, hata kuombea atasema tu hii mali kaniachia baba yangu na kile kiwanja kaniachia huko aliko, atakuja kutoa majani kwenye kaburi lako, anaona ndio wema mkubwa kaufanya. Kuna dua ya kumwombea mzazi, kadhalika kumfanya ihsani na wema na kumtolea sadaka. Haya hayawezi ambaye hakufunzwa katika dini. Turejeeni kwa Allah azza wa jalla na tuyafanye matendo mema katika huu ulimwengu, kwa sababu amali njema ndio sababu ya kuingia katika pepo ya Allah. Innal ladhina amanu wa amilus salihati, hakika wale ambao waloamini na wakafanya matendo yaliokuwa mema, Allah amewaahidi pepo, lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Na hiyo ndiyo mafanikio makubwa, kuipata pepo ya Allah. Mtu aishi katika dunia katika hali yoyote, akifa akiwa ni katika watu wa motoni, huyo amekula hasara kwa nafsi yake na kwa watu wake. Kwa hiyo amali njema ndio sababu ya mtu kuingia katika pepo ya Allah. Falinukthir min al-a'mali salihah wa nusari ilayha, tukithirishe kuyafanya matendo mema yote ambayo Allah anayapenda, na tuharakie katika matendo yaliyokuwa mema. Fa innal mauta atin bila mahala, kwa sababu kifo kinakuja bila ya kuwa na hali yoyote, lazima kimfikie kila mwanadamu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'i minhum wal amwat. Allahumma aslih a'immatana wa ulata umurina. Allahumma aslih ra'is Zanzibar. Allahumma aslih ra'is Zanzibar برحمتك ارحم الراحمين. قوموا الى صلاتكم.